Wanakijiji wa Mbuyuni, wadi ya Kaloleni, eneo bunge la Voi wameandamana kulalamikia unyakuzi wa ardhi, wakidai kwamba kuna mwekezaji ambaye amenyakua ardhi ya zahanati ya Ndovu kwa upanuzi wa barabara inayoelekea katikati, mojawapo ya nyumba za mfanyabiashara huyo. Sasa wanakijiji hao wamepinga upanuzi wa barabara hiyo. Ofisi ya ardhi eneo hilo imetaka kupewa muda kushughulikia suala hilo. Chuma ndio hii hapa. Hili jambo wenda ikawa ni neema ama ni shari. Sasa kama biko zitaishia pale, lile eneo ambalo limebaki ni road reserve. Naweza kwa kuwa ni road reserve na barabara ya watu kupita hiko, lile eneo lipewe jamii wafanye soko pale. Lakini si ati shamba la mtu la kufanya parking. Hatutakubali kufanya parking. Ghorofa zozote zinajengwa na underground parking. Itakuwaje leo imekuja public utility ya Wataita na Wasagala kivipi na Wataveta? Haiwezekani hiyo. Hapo mbeleni hii fence ilikuwa. Okay? Na kama fence ilikuwa, basi kabla chochote kifanyike, ni vizuri uamuzi uamuliwe kwamba julikane eneo la Ndovu linafika wapi. Ni kweli pale kitambo watu walikuwa wanakata mashamba vile wanakata. Hata wale waliouza pia wengine hawakupima, waliuza vile walivyouza vile wanajua labda ni mti ule mpaka mti ule bila kupima. Na katika maandishi wameandikana labda ni eka mbili ama eka tatu. Itatokea kwamba labda Ndovu inafika katika eneo fulani na kuna sehemu inabaki. But since this plot ilikuwa fenced ni ya Ndovu, ile sehemu iliyobaki bado inabakia public utility until it is decided what to be done with that particular plot.